Unaambia kwenda sawa. Nyamazie baba. Sababu Bucha hizo napiga simu na for security. Hii basi tu ngoja video ya kulia. Security hizo alama ndio ambaye apiga simu. Oi, wale tupite bwana. Unajua leo unajua eh hapo haiko sawa. Hata kupembelea leo. Unajua nini? Tumeona wengi. Wacha pite. Tumeona wengi. Sisi ni wa Kenya tunajuana na tunajijua. Huyu ni mwisho. Kuna pesa? Eh? Bado na garanti. Yeah. Dukai si hari ni nuri. Dukai kasih aja. Gura na aja. Ah, so we can go to the gorge. Ah, that's fine. And what about? Yeah. Kau di tengah ni aku. Lewe aku. Ah,
na riu kire hakwe na irekia garemani ora gathi muine gakai tamuganiro riu no ndira kumana roko ni akwevanga onake kadia eh Okay.